So guys, kuna issue ya mkuu ati ati ma celebrity wanarushiana two is late than another, but on a real sense I make sense, haina maana ati yo nimeona hapo post ati Jaguar anasema yeye ni tajiri kuliko Akothee. What for? Yeye ni tajiri kuliko Harmonize. Sasa ni PSC wa government. Anashinda kusumbua nini? Tulie ni masaa mengine. Eh? Hii kuna uchezi throughout the channel na bana. Kila mtu afanye kazi yake. Eh? Ati mimi ni rich kuliko na kumbe na fit na nini? Kama wewe ni tajiri si ukae na nini yako. Kama wewe ni shosh, wewe ni shosh. Kazi ya kurushiana vitu hapa social media, ati mimi ni sasa nimeona Akothee amestrike tena, anasema wewe heshima wa mama sijui nini. And I'm like, ni Kenya. Sawa tu, lakini si poa kukira uchezi on design. By the way, si poa. It's not a good deal. Si poa. Hamna kitu ya kufanya? Hamna? Ati mimi nilichi kuliko Harmonize, ati mimi nilichi kuliko Akothee. What for? Fanya kazi yako, humboa.